Leo biashara tunaifanya smart eh? Kabisa leo. Kabisa. Leo biashara hii unajua ni ya kutandikia wagonjwa. Na watu wasataka kutoa. Eh, hii ni ya kutandikia leo. Wagonjwa. Sawa. Watu naona. Haya toa hiyo. Kabisa biashara. Allah. Leo niko sawa. Uko smart sana. Niko smart. Eh, nitengeneze kidogo. Eh, unajua yanafaa kuwa vizuri. Sadaka wanatoka. Kabisa. Muona watu wako hapo. Bad bad. Kabisa. Funka. Haya. Hallelujah. Hallelujah! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifinywe! Katika kitabu cha Yohana, kwenye kilabu ya Yohana, na Jona akamezwa na samaki. Na Jona akameza ile samaki, yani ile design ilikuwa imepikwa. Yani kuka. Yesu! Hallelujah! Hallelujah! Chikara ruongeza unga! Yesu! Wani tukule sapa na omena! Allah! Mapepo lazima itoke leo! Upendo ya Yesu lazima ingie leo! Kabisa ndani kabisa! Hallelujah! Nasikia rufu ya mtu mwenye ana mgonjwa. Ndio huyo hapa. Ndio huyo hapa. Karibu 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 karibu. Karibu. Mlalisheni hapa. Ana shida gani huyu? Nyacho. Ana shida gani huyu? Pepo. Pepo lala hapa. Yeah, yeah, yeah. This man. Tika jina la Yesu. Jina la Yesu. Pate ukombozi leo. Amen. Wewe, wewe, wewe kipaka. Yesu Kristo. Amen. Mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Pepo utatoka. Pepo utatoka, utatoka. Lazima utaongea. Utaongea. Pepo utaongea. Ongea. Pepo. Pepo, wewe ni nani? Mimi mtajiri. Pepo, wewe ni nani? Ati? Ati? Mkwe mtajiri. Mambani sakani. Tadiri. Mambani. Hii, hii ni veli, hii ni veli. Jai. Pepo. Tunampatia utajiri anakata. Nimekuamuru katika jina la Yesu utoke ndani yake uje kwangu. Jesus is Lord! It is finished.